Vamos ndio pesa. Nani kurwali? That's what you take care of. Ndio pesa tunajua mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia left right center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa, kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambayo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba things ambavyo walikuwa wameambiwa na marudio yote kutokea. Ni baadhi ya yale manakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hadi nimeshiriki katika mji huu wa Kisii mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kawaida yetu ndio sifa bora. Ndio kuja wanarusha hapa. This is a situation in Kisii County. Na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day. It was cold. Ilikuwa Jiri ni mmea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town. Hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona?
Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerusha kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matiles. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vema ndio pesa. Nandija kurwali. Nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town. Pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanayokuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hadi nimeshiriki katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo ndio kuja wanarusha hapa. This is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni mmea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona?
mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi imerusha kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matiles. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vema ndio pesa. Ndio nani kurwali? Nani kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunadunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town. Pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Rodrigo waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanayokuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hadi nimeshimishika katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kawaida yetu ndio sifa gani? Ndio kuja wananisha hapa. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu hata zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vamos ndio pesa. Ndio ndio kurwali. Ndio kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunadunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town. Pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa ni baadhi ya yale za kwa hivyo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuhamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kawaida yetu ndio sifa gani? Ndio kuja wanarusha hapa. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu hata zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
amejipita kwa hii nini. No, so maya. Vema ndio pesa. Ndio nani kurwali? Nani kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii katika barabara ambayo ni mita moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town. Pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Rodrigo waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuhamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kawaida yetu ndio sifa gani? Ndio kikuja wanarusha hapa. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga
biashara bwana, tunasikia watu hata zimerushwa kutoka hapo Daraja Moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka Daraja Moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko Daraja Moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vema ndio pesa. Nandija kurwali. Nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe izikuje. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Ukifika katika barabara ambayo ni barabara moja ukiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Ukifika katika maeneo ya katika karibu na unaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na marudika waweze kutokea. Ni baadhi ya yale maneno kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tukuhamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali nimeshimishika katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakuhamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hiyo ndio kikuja wanarusha This is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tiaga zimerushwa? Tiaga zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Saa 2. Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Iko jamaa ametipita kwa hii nyumba. Na usalama nyuma yao. Mapema ndio pesa. Ndio ndio kurwali. Ndio kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe izikuje. Kumbe Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo inaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Ukifika katika barabara ambayo ni daraja moja, ukiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Ukifika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii Town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii Town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa ni baadhi ya yale manatuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa hadi nimeshiriki katika mji huu wa Kisii baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County.
Sasa wanafunzi wako. Ndio mimi sipi. Ndio wanafunzi. Yeye. Sasa wanafunzi wako. Ndio mimi sipi. Ndio wanafunzi. Yeye. Sasa mwenye ameharibu ni wa balloons. Anaweka balloons, anaweka sherehe kwa mahali kuna nini? Sasa mwenye ameharibu ni wa balloons. Anaweka balloons, anaweka sherehe kwa mahali kuna nini? Sasa mwenye ameharibu ni wa balloons. Anaweka balloons, anaweka sherehe kwa mahali kuna nini? That's what you take care of. Ndio pesa tunajua mawe hizi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Left Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town
hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakisha katika sehemu hii. Situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni mmea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo kazi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara? Na ulifungua saa ngapi? So umesikia tega zimerushwa? Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara, biashara yao haisifanyike, wameweka meza kwa barabara, wameatika magari, so biashara hakuna siku. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali
Mama ndio pesa. That's what you take care of. The best is about his food. I'm across barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo inaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakisha katika sehemu hii. Situation in Kisii County, na hii ndio hali ni Moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Na biashara, watu wamefunga biashara. Naona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona uliamua kufunga biashara? Na ulifungua saa ngapi? So umesikia tena zimerushwa. Kazi saa ngapi? So umeamua kufunga mpaka
wametoka huko daraja moja, wamefunga barabara, biashara leo hazitafanyika, wameweka meza kwa barabara, wameakisha magari, so biashara hazitaendelea. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Kila wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are Go!
Remember the press. That's what you take care of. Your first lazima mawe zikuze. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Left Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo inaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Situation in Kisii County, na hii ndio hali ni Moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo kazi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara? Na ulifunga saa ngapi? So umesikia teka zimerushwa. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka tumetoka huko daraja moja wamefunga
pengine wito wako kwa serikali na unaendelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali iintervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
February. Yeah, that's what you take care of. Cross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Left Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakisha katika sehemu hii. Situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu. Maandamano ni Kisumu. Baraka yeye. Tena yeye. What Sharia? What law have we broken by being here? What law have we broken? Men harassing a woman.
bado tutaandamana wananchi wa Kenya. Lazima bei ya chakula iende chini. Watoto wako wako wapi? Viva! Maisha ni ngumu. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day. It was called ilikuwa Jiri ni eneo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerushwa kutoka hapo. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi
ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara, biashara leo haisitafanyika, wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi, so biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. My friend. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
hiyo basi. Iko jamaa ametupicha kwa hili. Mapema ndio pesa. Nandija kurwari. Nandija kurwari. That's what you take care of. Ndio pesa unajua mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii katika barabara ambayo ni moja unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa, ni kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba things ambavyo walikuwa wameambiwa ni baadhi ya yale manakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuamsha yale ambayo yanaendelea, lakini kwa sasa hali ni mshemshike katika mji huu wa Kisii, wale ambao pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakuamsha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo ndio kikuja wanarusha Sisi hatutaki maandamano hapa. Hapa ni Nyahururu. Maandamano ni Kisumu. Peleka yeye. Tena na yeye. Asituletee hapa. Asituletee mjinga hapa. Sisi kwanza kufanya kazi. Peleka yeye. Waende ndani kufunga hapa. Peleka yeye. Peleka yeye. Sisi hatutaki maandamano hapa. Peleka anatuharibia. Anatuharibia. Wanatuharibia hela huko. Tuache. Waende huko. Waende ndani ya Kisumu. Hadi
Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Tell us. What law have we broken? Kuja na watoto yako. Lakini unajua nini? Umefuata tumesimama hapa. Lakini hakuna sheria tumevunja. Hatujavunja sheria yoyote. Men harassing a woman. Kuingia ninaingia. Hatujavunja sheria yoyote. Bado tutaandamana. Wananchi wa Kenya lazima bei ya chakula iende chini. This situation in Kisii County, na hii ndio hali ni Moshi tu peke yake. Na today watu kwa mka ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu zimerushwa kutoka hapo. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tiaga zimerushwa? Tiaga zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameatisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
jamaa ametibika kwa hili. No, so that's my house. Vamos ndio pesa. Ndio ndio kurwali. Ndio kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajua mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Katika barabara ambayo ni ya moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambao tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba things ambavyo walikuwa wameambiwa na marudio yote kutokea. Ni baadhi ya yale yanayokuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo ndio sifa bora. Ndio kikuja wanarusha hapa. This is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni mmea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matiles. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Sisi hatutaki maandamano hapa. Hapa ni Nyahururu. Maandamano ni Kisumu. Peleka yeye. Peleka na yeye. Asituletee hapa. Asituletee mjinga hapa. Sisi kwanza kufanya kazi. Peleka yeye. Waende ndani mjinga hapa. Peleka yeye. Peleka yeye. Sisi hatutaki maandamano hapa. Iko jamaa amejibika kwa yeye. No, se tapan allá. Vamos ndio pesa. Ndio nani kurwali? Nani kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe izikuze. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa kufika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa. Sisi kwa barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa ni baadhi ya yale maneno kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha
kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali zimeshika katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo this is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu hata zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Tukipita kwa hii nini? Na usadakani maya. Mapema ndio pesa. Nandija kurwali. Nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa unajua mawe zikuje. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo inaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakisha katika sehemu hii. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Ukifika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa ni baadhi ya yale maneno kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tukuamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali nimeshimishika katika mji huu wa Kisii baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakuamsha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo this is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara.
biashara bwana, tunasikia watu ya gazi imerushwa kutoka hapo Daraja Moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka Daraja Moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko Daraja Moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Jamaa ametibita kwa hili. No, se tapan maya. Vamos ndio pesa. Ndio ndio kurwari. Ndio kurwari. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa, kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva wote kutokea. Ni baadhi ya yale wanatuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hadi nimeshiriki katika mji huu wa Kisii mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanazidi kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo ndio kuja kuondosha This is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni nea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gari imerushwa kutoka hapo. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu
saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matari. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
jamaa ametukibicha kwa hili. No, so that's my Vamos ndio pesa. Ndio ndio kurwali. Ndio kurwa. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo inaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa, kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva wote kutokea. Ni baadhi ya yale wanatuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshemshike katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanazidi kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo tuendelee sifa da. Ndio kuja kuondosha. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara. So pengine wito kwa serikali na kuendelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane. Maisha yetu ya sheria gani tumegeuka kuwa hapa? hatuwezi endelea na What sheria? na hiyo maandamano hatuishi. Have we broken by law? Watu waelewane. What law have we broken? Kuja na watoto yako. Lakini hakuna sheria tumevunja. Tumevunja sheria yoyote. Kuingia nimeingia. I'm telling you, hapa ni machozi because we are bado tutaandamana. Wananchi wa Kenya lazima bei ya chakula iende chini. Watoto wako wako wapi? Viva!
Vamos ndio pesa. Ndio ndio kurwali. Ndio kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali nimeshiriki katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kawaida yetu ni sifa da. Ndio kuja kunanisha. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara.
biashara bwana, tunasikia hati ya zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. My friend. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
amejificha kwa hii nini? No, so that's my hair. Vema ndio pesa. Ndio ndio nandija kurwali. Ndio nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao ukifika katika barabara ambayo ni barabara moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa, kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Ukifika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva waweze kutokea. Ni baadhi ya yale maneno kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali nimeshiriki katika mji huu wa Kisii mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo this is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara.
biashara bwana, tunasikia ati zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
jamaa ametipita kwa hili. No, so that's my hair. Mama ndio pesa. Ndio nandija kurwali. Ndio nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajua mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa kufika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa. Barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo this is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka daraja moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vema ndio pesa. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe zikuje. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo inaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa, ni kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambazo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town. Pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Rodrigo wote kutokea. Ni baadhi ya yale wanakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hadi nimeshiriki katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo tuendelee sifa gani? Ndio kuja kuondosha. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali, ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga
kufunga biashara bwana, tunasikia watu ya gazi imerushwa kutoka hapo Daraja Moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka Daraja Moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko Daraja Moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Jamaa ametibita kwa hili. Vamos ndio pesa. Ndio ndio kurwari. Ndio kurwari. That's what you take care of. Ndio pesa tunadunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Katika barabara ambayo ni ya moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na marudio waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kuhamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, pale ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanazidi kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo sifa da. Ndio kuja wananisha. This is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni mmea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Naona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii
kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi imerusha kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matiles. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vema ndio pesa. Nandija kurwari. That's what you take care of. Ndio pesa tunadunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Barabara zingine zote katika mji wa Kisii Town ama ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii Town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Rodrigo waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanayotuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hadi nimeshimishika katika mji huu wa Kisii, baada ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo tuendelee sifa gani? Ndio kuja kuonyesha hapa. This is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida.
Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia hati ya gazi imerusha kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haisitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameatisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Vema ndio pesa. Nandija kurwali. Nandija kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Moto ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera. Barabara pia imefungwa kutoka Mashauri, pia barabara imefungwa kufika katika maeneo ya katika karibu na inaendelea hapa. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba jinsi ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva waweze kutokea. Ni baadhi ya yale wanakuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali nimeshimishika katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanajiri kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hivyo this is situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was called ilikuwa Jiri, ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kukufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya zimerushwa kutoka hapo Daraja Moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tega zimerushwa? Tega zimerushwa kutoka Daraja Moja. Ndio hali iko, naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Oh, sawa sana. Kazi saa ngapi? Saa 2. Kwa sababu so umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko Daraja Moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatulishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
jamaa amejificha kwa hili. Mapema ndio pesa. Nandija kurwari. Nandija kurwari. That's what you take care of. Ndio pesa unajua mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Left Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ni moto ambao umewakishwa. Ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Ni kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambapo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba things ambavyo walikuwa wameambiwa na Morogoro wote kutokea. Ni baadhi ya yale yanayokuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tutafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali nimeshiriki katika mji huu wa Kisii, mahali ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanazidi kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kwa hiyo this is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni leo ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Naona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Hakuna shida. Mbona umeamua kufunga biashara? Nimeamua kufunga
biashara bwana, tunasikia watu ya gazi zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Pita kwa hili. No, so the Maya. Mapema ndio pesa. Ndio ndio nandije kurwali. Ndio nandije kurwali. That's what you take care of. Ndio pesa tunajunga mawe hizi kuzi. Wamecross barabara bwana. Katika mji wa Kisii, mahali ambapo ni kukimbia Rift Right Center, mahali ambapo waandamanaji wamejitokeza kwa wingi katika sehemu mbalimbali za mji wa Kisii. Yaani kumaanisha kuwa kila barabara ambayo mnaingia wala kutoka katika mji wa Kisii town, hakuna mwenye anaingia, hakuna anayotoka, na ile ambayo yanazidi kufanyika katika sehemu hii ni kwamba ni moto mkali ambao umewakishwa katika sehemu hii. Ambao umewakishwa ni baadhi ya sehemu ambazo katika mji wa Kisii ambao umefungwa. Katika barabara ambayo ni moja ikiwa unaelekea katika maeneo yale ya Nyambera, barabara pia imefungwa. Kutoka Mashauri pia barabara imefungwa. Kufika katika maeneo ya katika karibu na tunaendelea hapa. Sisi ni Wakenya. Barabara hii ya Kisii Kisumu ambayo tumefungwa hapa, barabara zingine zote katika mji wa Kisii town ambayo ni CBD ama katika roundabout kuu ya Kisii town pia ni kila sehemu ni watu ambao wamejaa kusema kwamba things ambavyo walikuwa wameambiwa na Morodiva waweze kutokea. Ni baadhi ya yale yanayokuza kwa hivyo ni mengi ambayo kutoka hapa na kisha baadaye ni sababu kisha baadaye tufahamsha yale ambayo yanaendelea. Lakini kwa sasa hali ni mshimishike katika mji huu wa Kisii, pale ambapo pia barabara zote zimefungwa. Kwa hivyo zidi kukaa ndani ya Kisii Hot TV, nitakufahamisha yale ambayo yanazidi kutoka hapa na yale ambayo yanazidi kutoka katika sehemu hii ya mji mkuu wa Kisii County. Kama kawaida yetu ndio sifa gani? Ndio kuja kuonyesha hapa. This is a situation in Kisii County, na hii ndio hali ni moshi tu peke yake. Na today watu kwa wameamka, ilikuwa Jiri Day, it was cold, ilikuwa Jiri ni mmea ambayo yanazidi kushuhudiwa katika sehemu hii ya Kisii Town, hasa katika mji mkuu wa Kisii Town. Kulingana na biashara, watu wamefunga biashara. Unaona pia hakuna biashara inayoendelea katika mji wa Kisii. Kila kitu kimefungwa, maduka yote yamefungwa, biashara zote zimefungwa. Hapa ni watu kutoa machozi, ni vitoa machozi tu peke yake ambazo zinajiri katika mji wa Kisii. Nayo baadhi ya mengine tutazidi kufahamisha baadaye. Ngapi? Endelea tu kukunja vitu zako. Mbona umeamua kufunga biashara?
Nimeamua kufunga biashara bwana, juu nasikia watu ya gazi zimerushwa kutoka hapo daraja moja. Na ulifungua saa ngapi? Tumefungua tu kitu saa 2. So umesikia tia gazi zimerushwa? Tia gazi zimerushwa kutoka daraja moja. Hali iko naona kama watu wanaweza pita na mzigo wangu. Nimeamua tu nifunge haraka haraka. Sawa sana. Kazi saa ngapi? Kwa sababu umeamua kufunga mpaka mimi ni mkaaji wa Kisii County. Tumetoka huko daraja moja, wamefunga barabara. Biashara leo haitafanyika. Wameweka meza kwa barabara, wameakisha matairi. So biashara hakuna siku ya leo. So pengine wito wako kwa serikali na ungeonelea nini kama suluhu? Sasa wito wangu kwa serikali, ningependa serikali intervene, iongee, waelewane, maisha yetu yaendelee, kwa sababu sisi kama common man tunateseka. Hatuwezi endelea na biashara zetu na hiyo maandamano hatuishi. Sasa tunaomba watu waelewane, tufanye biashara. I'm telling you, hapa ni machozi because we are
Wako wako roundabout. Hawana roundabout ama Huko ni kubaya, huko roundabout ndio kumejaa. wako wasio kutoka side gani? Ningia kutoka side ya Masi. Wako kutoka side ya juu. Ukienda hata kopi na kwanza station imesema. Afadhali bidi hapa kama unataka kufika roundabout. Ni kubaya huko usiende. Huko ni wengi sana. Watu wako side gani? Watu wako huko juu kabisa. Na maaskari? Ndio hapo watu. Wamesimama huko mbali. Nataka kupita side ya maaskari mahali wako. Wajua mimi nakaa side ya maaskari ndio nisipige tia gazi. Enda tu hivi, pita hivi utawapata. Lakini nao pia wameogopa kinaumani nao. Hapo wewe. So I'm the CPD. Niko mji wa Kisii, just trying to engage in the town. Niko katika maeneo ya Busi Stadium. I'm looking for a way ya kuweza kunifikisha katika CPD. So kila sehemu kumefungwa. I'm looking for the best way ya kuingia katika mji wa Kisii. Acha nipitie hapa katikati. So natafuta hii side. Acha nitafuta hii side. Sababu huko unaona watu kumejaa tear gas everywhere. It is engagement kati ya maaskari na maaskari na hawa watu waandamanaji. Niko live naingia hata. Niko kazi. So as I told you, ninatafuta njia kunifikisha katikati mwa town. Ninapita Park Street ni penye nifike katikati ya town. So everywhere is tear gas, if you hear me. Kama unanipata ni tear gas kila mahali. Niko Park Street looking for a way ya kuingia CPD. CPD ndio kuko kubaya hapa katika mji wa Kisii. So you bear with me. Nazidi kutembea kutafuta njia ya kuniingiza katika mji wa Kisii. Na hapa mahali nimefika naenda kutekelezea maeneo ya Kopil. Natafuta njia ya kunifikisha sababu hapa ni tear gas, smelling tear gas. It is more worse than anywhere in this country. Because do you hear that? It is getting more worse. Do you hear? Nasikia ni kubaya. So I'm trying to this is full engagement. Natafuta on a way ya kuingia ya kunifikisha mahali ninaenda. Kiona niko Park Street kutafuta njia ya kunifikisha katika sehemu ya CPD. So if you see it's smelling ni kubaya na nimetokea mahali maskari wako okay. Nataka nipite hivi. Tunatoka just to see how to go. So huko ni kunoma kwa dozi. Huko ni kufa. We are drinking smoke. You can see. Hapa ni kubaya. Sasa ni for a way to get this for me. Okay. Nimeanza barabara just touring in this town. Hapa ni in this CPD. If you see, the town is standing still. There's no business taking place from this CPD of Kisii town. There is nothing happening here as you see me. Okay. If you see this side, every road is closed. I'm looking for a way. I want to join the police officers because that's where I'll get me secure. So as you get from me this side, I'm trying to get the best place to join.
Okay, so hapa ni Park Street ya Huduma Center, trying to get my way to Kisii Central Police, and from this side you can see the police officers by far distance wako the other side. So you joining me, getting me clear. I want to join this messy into town. There's nothing. Let me get this my tag of work. Because do you hear that? There is standing still from this side. Okay? You hear me? That? So do you hear that? That's how the situation is. Hii ndio hali iko. And this is the there are stones everywhere. So we are trying to get to the safer place from this side. Wanarusha mawe. So you see police officers, they're doing good job. They're trying to control the crowd from this side. But these guys, they're having some stone. If you see mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot. Imebidi nitoke nicheka kila mahali. There's no place. I don't have water. I have to go and look for water because I'm not okay. The town is messy. I tell you, every corner of this town, every entrance of this town, it is insecure. I tell you, I'm shedding tears from this side as if I was beaten. So imebidi nitoke sababu sina maji and imebidi nitafute all the means ya kuhakikisha. If you see every town, there's no peace in this town. Every corner is hide and seek, every corner. Okay. Nimerudi barabara kuu ya Kisii Kisumu, na hapa ni katika maeneo ya Kopil, Panon petrol station. From this side I'm trying to look for water. I want to get some water from this side. I'm not secure. And I remember today is the second day of the agricultural show 2023 in South was the branch. Students still entering into the show. There is no peace in this town. Every corner you see it is crowded and Maria bwana machozi as if okay. Hapa ni maeneo building ni hiyo. Najaribu kutafuta maji. I want to come to pick some water from this side. Tunaenda. Gesare, nakiri. Gesare, nisaidie maji. Nga maji. You see this is hini barabara kuingia stadium and there's a agricultural show taking place at this side. Na hivi ndio hali iko. Nimekujia maji sababu nimelia sana. I want to kwa kanande. Watrika. Wani mmoja. Sasa tunaongeza. You see, this situation in this town. If you don't have water, katika mji wa Kisii town. So, come with me, nakupeleka round. Tuone vile Kisii town inaenda. Mtazamaji wa Kisii Hot. I tell you lazima tutazunguka kuhakikisha kwamba hadi kumetulia. Hapa kila mtu mkulani ni machozi.
kila sehemu, kwa sababu you see macho yangu imekuwa red au ama so proud because of the hapa kuna amani, so I want to get some secure place. Ni hakikisha kwamba nakuletea hii kabisa, tukienda one on one. Hii sasa ndio nimekuwa nataka nikimbie nikipanda ya gari iko huko, so wacha neta stand hapa. Niko na stand na maji. Kuna gari nimeona pale nataka kukimbia niingie pale juu kwa gari. Yes sir. Niwekea hii simu. What? You here? In this town it is standstill. There is nothing taking place. So nimebadilisha njia. I want to join the CBD, but I want to join the CBD. But you see people are running. Do you see how people are running in the town? There is nothing taking place in this town. So everybody is looking for the safest place to be on. So hizo unasikia zinatoka saidi ya barabara ile ya kuingia katikati mwa mji mkuu wa Kisii town. Ni barabara ya kuingia mji mkuu wa Kisii town, and I'm looking for the best place to go and so that I can get this later on. Nilienda kwa maskani kazidiwa, mawe zinakuja, and hapa taka simerusha nile kali. Ile nimerusha hapa nile kali. So I tell you, hapa hakukariki. I tell you friends, the town duka zimefunga, kupata maji ni stress. Do you hear those? Do you hear that sound? Do you hear that sound? Do you hear it? The town stands still, no business. There's nothing taking place in the town. It is only chaotic. People are crying. If you see that side, ile ni moshi imewakishwa pale chini. Hii ni barabara kuu ya Kisumu, barabara ya Kisumu highway, na pale ni chini ni karibu na Aga Khan Hospital. So 20 side tunaingia at Park Street. I want to see Park Street nifikie maaskari mahali wako. So come with me as I'm trying to join the police officers from the other side to see what is taking place. But it is messy. It is messy from this side. Tiagas tu zinakuja. Hoya. Ukipitisha kwa majo zitakuwa kali sana. Ngangoni. Kidogo tu nipakishe. It's okay. Kuna gari nilikuwa nataka nipande juu. Kuna gari iko huko nataka ni this the station. You see? This is the situation here. This is full engagement from this side. Ni mawe na maaskari. Hapa ni mawe na maaskari. Mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot TV, sina handkerchief. Natoa. You see? So kama si maski ndio wamenisaidia, and I don't know why these people
Sijua watu wanakunywa nini hii tegas ni kali hivi. Haya. Tegas yenyewe ni kali. It's getting very, very, very messy. So I'm trying to this side is from this side we so you see mtazamaji, hawa ni ambao walikuwa na safari kwenye siku ya ilikuwa siku ya kushughulikia na kuchukua mwili. Ona kwamba so it is, you can see Arifai combo from the Arifai ameanguka bla. Niko hapa, stadi kwa huko. Nimefika saa ngapi hapo? Saa Friends sasa bana. Ndio niko live kwa hiyo. Niko live kwa Kiki Hot. Hiyo. Ni la ngapi? Ni yangu. Saa 6:55. Unaenda live? 55. Naenda live baadaye. Hii ni barabara ya kuingia Kisii CBD, the CBD roundabout, capital roundabout huko chini, and the police are trying to calm it down and we are trying to calm the situation. The police are trying to clear the road because
Cross is cross. Time to clear the road. We are getting close to the CPD. The station involves the CPD. Na hii ndio hali ilikuwa katika mji katikati ya town DC. If you see business across, and this out they're trying to clear the road sababu barabara zilifungwa. You can see how it is. You can hear. Karibu kufika CBD at the bank. You can comment where you are watching me from. Unatazama kutoka maeneo gani? Hapa nafungua barabara. In one of the roads that India, you can see they demolished for the KPC Bank and it is good. That is the mess inside this town. Where the is still, you can see how hii ni Kisumu. Hapa nyuma kimeumana na maskari. Perhaps you want to wameanza kutoroka. Mawe zinakuja. Mawe zinakuja mbaya. Mawe zinakuja mbaya.
Hizi ulete hizi tiaga hizi tutumie na bunduki hapa. Hizi umesimamia umebeba. Hakuna ziko pale. Kuja mawarele amekuwa yeye akuko tu. Kuja mawarele. Nataka nidunge mbele. Hizi umetoka nataka blank Umeangusha tia kasi hapo. tia kasi hapa. Ndio nimezama hivi. Unajua walizunguka hivi tulienda hivyo tukawasuppress kule kumbe wakazunguka hivi na wengine wakatoka na hapa na hapo tukakimbia mpaka hawa ndani ndio jina lingi kile. Alafu mtu aniambie saa hii eti nataka live. Ni saa 7 na Halafu niingilie pale. Wewe! Weka batako mmoja hiyo. Hizi ikipigwa inafunguka tu ndio. Ni hewa. Sako. Halo. Babuski akicheza sana. Unajua majamaa wanatembea na ndoo. Maana watakupigia simu. Pigia Brayo ama nani kwa ofisi mtu yote. Mbona wazaenda nini? Zinaenda na Brayo. Pigia nani mtu yote kwa ofisi. Mr. Students. Ila ituti. Nataka mbona wazeka live nataka kujua mbona. Kwa mkano ngapi resi? Kuna namba ya Brayo. Pigia mtu yote kwa ofisi wale wa students.
Prayo mpe Prayo simu. Yaani kontu pe Prayo. Mwana anakata simu. Pero, Prayo, nini imefanyika kwa hiyo live? Live yangu si niko live? Kai.